nilipiga macho nimeona mdogo wangu Afande Sele yuko pale. Naam dada yangu. Nikasema balozi maalum au hakika. Lakini nimefurahi sana kukuona. Asante. Na nadhani ile mistari utakayotoa karibuni ndio utazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na upatikanaji wa maji. Bila shaka maneno yako ni amri kwangu Mheshimiwa Rais. Tuza mazingira Mama Samia kasema. Tuza mazingira Dr. Mpango amesema. Tuza mazingira Majaliwa amesema. Mazingira yapo kwa faida yako. Mazingira yapo kwa uhai wako. Mazingira yapo kwa ustawi wako. Tuza mazingira kwa faida kesho. Mazingira kama tukiharibu kwa hasira nayo yatatuadhibu. Sote kwa pamoja tutapata tabu. Mwisho wa siku tutakosa jibu. Tuza mazingira kama unavyotunza sura. Unavyopenda hela yapende na mazingira. Hasara na madhara ya kuharibu mazingira tayari yanaonekana ulimwenguni kila mara. Kuna mafuriko, kuna matetemeko. Ongeze kola joto kukauka baadhi ya mito. Kina cha bahari kila leo chaongezeka. Kuna baadhi ya visiwa vimechanza kufunikwa. Majanga ya kumwaga uharibifu wa mazingira usababisha tavumbunga na ukame. Mapuri masilime, fanya kazi wasifanye sababu wa kukosa umeme. Na majanga mengine kukao kwenye kuseme. Tuza mazingira ya tulete majini. Tuza mazingira ya tulete ulajini. Tuza mazingira ya tulete maitaji. Tuza mazingira mazingira ya tulete maitaji. Kutunza mazingira ndo kutunza uhai. Dunia imebadilika, dunia imeharibika, dunia yetu imechafuka. Na itafika wakati haitaweza kukalika. Chanzo ni uharibifu na uchafuzi wa mazingira unaongezeka kila mwaka hadi mwaka. Uzalishaji wa taka hasa taka za plastiki ni kama hazizuiliki. Hata kama madhara yake duniani hayafichiki. Ona mabadiliko ya hali ya hewa yanaleta magonjwa mengine yasiyo na dawa. Mengine usipochanjwa hautaweza kutibiwa. Ndio yanaongoza kwa kuwa sasa chukua hatua kabla wote hayajatua. Kwa ukosefu wa maji, hewa safi na chakula, changamoto ya kupumua au kabla hatujaugua kwa joto kali la jua, maporomoko ya udongo na mafuriko ya mvua. Tuza mazingira ya tulete maji. Tuza mazingira ya tulete ulaji. Tuza mazingira ya tulete maitaji. Tuza mazingira tumia vyombo vyote vya habari na mitandao ya kijamii. Tutoe elimu ya mazingira kwa wananchi wetu. Kini nimefurahi pia Afande Sele. Kumbe hata mashairi yana mafunzo makubwa. Asante sana Afande Sele. Asante Mheshimiwa Makamu Rais. Kwa mujibu wa tafiti, ukataji miti, upandaji miti na utunzaji miti ni vitu vitatu tofauti. Tunakata miti mingi kuliko kupanda miti. Tunapanda miti mingi kuliko kutunza miti. Mwisho wa siku ni kama kupoteza wakati. Na mwisho wa siku ni kama tunakimbilia mauti. Tunza mazingira. Tunza mazingira. Mama Samia kasema. Tunza mazingira. Dr. Mpango amesema. Tunza mazingira. Kwa faida yako. Mazingira yapo kwa uhai wako. Mazingira yapo kwa ustawi wako. Tunza mazingira kwa faida kesho. Mazingira kama tukiharibu kwa hasira nayo yatatuadhibu. Wote kwa pamoja tutapata tabu. Mwisho wa siku tutakosa jibu. Tunza mazingira yatulete maji. Tunza mazingira mazingira
mazingira ndo kutunza uhai. Tunza mazingira yatulete maji. Tunza mazingira yatulete ulaji. Tunza mazingira yatulete mahitaji. Tunza mazingira ndo kutunza uhai. Tunza mazingira yakupe hewa safi, maji na chakula bora. Kama wadau wa Asefo na Mesira, Ibra Nyange, Kalidi Nyange, Kablama Muhenga, Change Change, Kando Gerard na Maua Kitenge.